Alors? Hé, moi, tu vois, je vous gâche. Je vous gâche, fais bruit, non? Ah. Niche, moi, tu vas aller bruit, là. Tiens, mais pas fiche, pas bruit, là. Fiancé, fais-moi, tu n'es fiac, fois la fiancée. Ah, oui, moi, tu Ni fia ifi ya kufuala ni fia kuli afi onse ufriji wa iba. Mwache ni waka mwana wa mzango shanya. Ah, unangu ikonomi na ishu papa Zambia tefu mwache tetu mafike kuiba. Tetu mafike kwe senti ya kuiba ni fia kuli afi ya mufriji. Eh? Roha ni temwe fi mbombo wa tibari vila kumone fi mbombo. Eh? Mwacha lomba kwa mwaka mwana vahe baba la posa ikama boksa msebo lomba oso wa chitresha ni ilama boksa wa posa msebo wali ya tola kaa chami pa mwacha wandi eyo nwa wishi maifu efu kuma yadi mwena tukuma yadi tabepa yaga baka kwa na mbaisa because kuma yadi tuwa vana strategy strategy yama yadi nga wako nko isha fe baka kwa na nkong open the doors tulabakana tuwe tuwakana it's not our job to open the doors for you. It's your job. You move in back and walk along with Sulefi. Isule ni fibi. Tola mirole la mumu ni mukati. Ngafia ingi la fifi kwa la fia chama na juu. Kusoma fia chikale ni apa mpele nda la mumu nefua. Waf pele nda la mumu pela pela. Fifi ambalo pala pala. Sasa boss tu atote la tatu aishi be poa tiki tu asanga mo sampo ya so mumu anda. Tula gen kona ba ne mogo tuinga ingi la kumu ba sampo ya so. Efu tu fichita mayaji. Mumba imo kumye nukuma kombo ni uko. Elo kuno kuma yatu wabana mastrategi. The last time wene fia ishile munga ndamia ngefo na fichitile. Fia konko isha fia na fiswile. Na amba no kufieba na timwe. Tumfuwa fia tukulia mwali, bumu na kulia mwali, bumu na kuno tatuwa kwa tasampo wa mwinge wako baka kwa alala imozona. Teti mwasa iba kona pano. Efa tuwa chita ifo. That's why mwena kima kombo ni mie sumu. Mwuma yaji mie sumu tuikalo mu. Baka kwa alanga baisa. Fara pangana appointment. Chano ba mdala tule fokusa iba koko. Yesho bachita. Ah mwacha yabipa. Yabipa. Patuke se senda kwa niko atako tumatoro shituro tona refuara kwa galoke se senda kwa mwacha ne sapaka. Ok, cheers boy. Ok.